Bismillahir Rahmanir Rahim. Bidayatul Hidayah. Ta'rif al-alim hujjat al-Islam wa barakat al-anam al-Imam Abi Hamid Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Huyu bwana akazaliwa mnamo mwaka 450 Hijria na akatawafu mnamo mwaka 505 Hijria. Sawa, sasa hivi ni 1447 Kwa hiyo bado miaka michache tu kutimiza miaka 1000 tangu kuondoka katika uwanda huu wa ulimwengu. Miatano na tano kafariki. Sasa hivi ni 1440 na ngapi? Na 63 ili ukamilika 100. Alafu jumlisha 5. 68. Kwa bado miaka 68 ili akamilishe miaka 1000 tangu kuondoka. Kwa simfanisha na babu wala babu wa babu wala babu wa babu wa babu babu. Sawa. Kwa hiyo huyo umuelewe ni katika khalafi salih, wema wale waliochelewa kuja, sio mtu wa juzi na jana. Umefahamu hawa sio akina Albani tena wala Uthaymeen, shafahamu, sio, wala sio kina Ibn Taymiyyah, wala hata sio kina Nawawi. Muone maana sitaje shehe upande mwingine sawa, kama vile chuki la hata huku kwetu pia sio akina Shaukani. Muona huyu ni wa muda wa mbali. Huyu bwana watu wengi tumefahamishwa kwamba alikuwa mganga mkubwa sana huyu, lakini si uganga sema kama ni mchawi sana. Haya mambo hakuwa nayo, haya mambo hakuwa nayo, sio kweli. Hata akisema shekhe, mimi ndo nakwambia sio kweli, usikaririshwe tu. Alikuwa mwanachuoni mkubwa katika fani ya tiba, alikuwa kwenye tiba. Hata Shafi alikuwa mtabibu, sawa. Hata Shafi alikuwa nani? Kwani mimi pia si mtabibu? Wewe pia si mtabibu? Japo tukubobea, lakini sio mchawi. Utabibu si tatizo, tatizo uchawi. Hakuwa na matalasimu. Tiba sikatai, kwa sababu ni sifa ya wanawachuoni wengi. Mwanawachuoni wa kweli kweli atakiwa awe mtabibu wa moyo na mwili, sio tu wewe roho tu. Mwili wewe watengeneza engine, bodi liko bovu, gari enda vipi? Matairi yamepasuka, bodi limebomoka, wewe asuka engine ili uipakie wapi? Kwenye mti. Kwa hiyo nafsi ile, roho ile, tukihangaika na nafsi ile roho, lakini pia mwili tuhakikishe umepata unavyotaka. Wewe una njaa hapo, unaweza kusomeshwa kaelewa? Sawa. Kwa hivyo ndivyo kama swali ilmu ilmani. Sawa, ilmu alfiqh liladiyani wa ilmu tibbi lilabdani, ilmu mbili. Sasa Ghazali katika ilmu ya tiba kwa ajili lile abedani, kwa ajili ya mili, sawa, lakini si matalasimu. Kuna kitabu kimoja kule aeleza, alipokuwa eleza kule akasema
Qala al-Ghazali, nasema Ghazali, sikusudi kusoma alichokieleza, na kusudi upate picha ya kwamba kumbe si Ghazali huyu, wana Ghazali wao. Yani waganga wana Ghazali wao, mashehe wana Ghazali wao. Labda tumie lugha hiyo sasa. Yani wewe kutoka leo hapa elewa kwamba mganga akisema Ghazali kasema, usimtuhumu huyu mwana wa chuoni mkubwa huyu, ukenda kujibu kesi siku ya Kiyama ambayo hutoweza kuijibu. Ila sema watu wa dini wana Ghazali wao. Mefahamu na hapa neno hivyo, watu wa dini wana Ghazali wao na waganga wana Ghazali wao. Usikatae kwamba hakuna Ghazali, yupo Ghazali yule pale. Asema katika aloyapokea kwa shekhe wake Albuni. Nani shekhe wake? Albuni. Albuni wa miaka 600 kama sikosei. Asa huyu mwalimu wake miaka 600 kuja huku. Tata kwenda kuangalia vizuri, inawezekana zaidi, lakini tuwekile miaka 600. Huyu kafalini 500 Yule mwalimu miaka 100 ngapi? Haya mwanafunzi mwaka gani? Ndo Ghazali huyo sasa. Al-Ghazali ndo huyo Al-Ghazali huyo. Kwa hiyo muelewe, ukisikia mama Ghazali kiboko mchawi mkubwa huyo, kwa mganga hizo, usikatae. Mwambie lakini ila Ghazali wenu wetu sisi hata uchawi haujui unavyofanya. Maana tutumia muda kutafuta kitabu cha Ghazali hata kama kipo, lakini si Ghazali huyu, sio Ghazali huyu. Nadhani kwa ufupi huo, kwa maelezo hayo mmemuelewa Imam Ghazali. Na lazimisha tukule kutoa zile fikra ambazo tumepandikizwa. Kila mtu anajua Imam Ghazali basi akimbilia hiyo. Tena hata mashehe Imam Ghazali huyo alikuwa si mchezo bwana, kitabu chake hicho hatari duniani, kinaogopewa hicho kitabu hicho, serikali nakijua hicho. Shekhe sio Ghazali huyu. Wewe hivi jamani, kitu cha msada wa pili. Msada wa kwanza ni kutajiwa Ghazali ambaye mwalimu wake nani? Ni Albuni, ambaye Albuni wa miaka 600, wakati Ghazali huyu kafa mwaka 500. Hiyo ya kwanza. Ya pili, hivi hawa maadui wanawachuoni wanaowachukia mashekhe wa kisufi, mtu akiandika Kobe mushriki ule, si ndivyo jamani? Kaandika Hirizi mushriki. Hivi wangemuita shekhe kweli Ghazali kama angekuwa kwenye kitabu hicho kweli? Hivi Ghazali huyu angekuwa ndo huyo Ghazali wanaomsema waganga, angekuwa ni huyu kweli, hivi Ibn Taymiyyah angemuita shekhe kweli? Lakini amkubali, akubali na mapungufu yake kama mwanadamu, lakini akubali vitabu vyake vina manufaa kwa umma wa Kiislamu. Na hata hawa unawasikia hawa kina Fauzani, hawa Uthaymeen, mashekhe wote, hata hawa wa Kisaudia, hawa wa Kisalafi, akiulizwa kuhusu Ghazali amkosoa kwa makosa mengine, atasema huyu alikuwa ni ashaira, alikuwa mtu wa falsafa. Hasemi alikuwa mganga, alikuwa mshirikina, hasemi. Sawa? Kwa hivyo mtu asichukue fikira za waganga akaja kumchafua mwana wa chuoni kama huyu. Fikira za kiganga ukiziambiwa huko, basi we bakisha huko, situletee huku katika upande huu. Katika upande wa dini, tukimtaja Imamul Ghazali tutakusudia mwana wa chuoni mkubwa, Hujjatul Islam. Sio Hujjatul Ruqai.
hujja ya waganga, la. Waganga wana ghazali wao, mashekhe wana ghazali wao. Usiwachanganye hawa ukamfanya atukanwe bure. Maana hili lengine la wapa kiburi watu baadhi na ujasiri wa kuingia kwenye uchawi, wakisema Ghazali mwenyewe alikuwa mtu mkubwa, si mchezo bwana, kwa mwanachuo kile kwa ukifangiza na kuua. Kama una tamaa yako ya kujifunza uchawi, jifunze mwenyewe, ila usifanye kwamba role model wako akawa nani, yani kigezo chako ikawa ni Imamu Al-Ghazali shekhe. Hapana, huyu hahusiki. Kwa hiyo hoja ya kwanza ya kwamba Ghazali huyu siye, ni kwamba yule Ghazali aliosemwa kule mwalimu wake miaka 600, huyu miaka 500. Hoja ya pili ya kumsafisha huyu kwamba siye, yani kumtoa katika zile shubha, wale wapinzani hawajamtaja kasoro hiyo, ila kuna aufaku na Ghazali ambaye hizi aufaku hizi ndo, yani hizi aufaku na hizi ndo katumia Imam Ghazali hizi. Takwenda kujibu mpaka hapo. Umeelewa kwamba Ghazali wako wawili kuna wa kiganga, kuna wa kidini Kazaliwa mwaka 450, kafariki 505 Hijria. Asema asafhat, hizi kurasa hizi, asema kurasa ni 96. Atabatul ula, chapa ya mwanzo hii. Kwa hii chapa mwanzo hii, chapa ngapi wasa huko? Amna, basi tuache. Huko chini asema nashir, msambazaji ni Markaz Ibn Hazmi linashri, Dar es Salaam, Tanzania. Ibn Hazmi kwa hichi hapa ndo wao ndo wamekichapa hiki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuanza kukisoma kitabu hiki kwa msaada wa jina la Mwenyezi Mungu, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Qul innal huda huda Allah, sema hakika muongozo wa kweli ni muongozo wa Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi haqqa hamdihi, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu. Haqqa hamdihi, yani haki ya kuhimidiwa kwake, ukweli wa kuhimidiwa kwake. Ndivyo asemaje huko kwanza? Haya, someni tafsiri huko. Haya huko Kala, amesema shekhe Sheikh al-Imamu, ambaye ni imamu
kiongozi huyo. Al-alimu al-allama, mwana wa chuoni wa kikweli kweli, ambaye ni hujja ya Uislamu, mtetezi wa Uislamu na baraka ya wanadamu. Abu Hamid, ambaye ni Abu Hamid ni babake Hamidi, jina lake mwenyewe ni Muhammad ibn Muhammad, ni Muhammad mtoto Muhammad, baba kampa mwanawe jina lake Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad, Muhammad ibn Muhammad tena mara tatu. Al-Ghazali, ambaye ni Al-Ghazali, sawa. Ndio kasema huku kayake kwenye Bidatul Hidayah kaika ta'aliful alimi hujjatul islami wa barakatul anami al-imam Abi Hamid Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Asema At-Tusi, ambaye ni mtusi, Mungu aisafishe roho yake na alitie nuru kaburi lake. Amin. Wanawara dhariha, na tilie nuru kaburi lake. Ndo anze alhamdulillah. Asa hivi ndivyo alivyosema asa alhamdulillah haqa hamdihi, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu, kumepasa kuhimidiwa kwake, yani haki ya kuhimidiwa kwake. Wassalatu wassalamu ala Muhammadir rasulihi, na rahma na amani ziwe juu ya Muhammadi mtume wake, wa abdihi, na mja wake. Ala Muhammad badala ala Muhammadi, ala khairi khalqihi, juu ya mbora viumbe wake, Muhammad rasulihi, ambaye ni mtume wake, wa abdina, mja wake, wa ala alihi wa ashabihi, na juu ya nduguze na sahaba zake, min baadihi, baada yake, amma baadu, ama baada ya utangulizi huo. Faalam, pasijua, ayuhal harisu ala iktibasi ilmi, ewe mwenye pupa ya kutafuta elimu. Faalam, pasijua, ayuhal harisu ala iktibasi ilmi, ewe mwenye pupa ya kutafuta elimu, yani kule kuikusanya elimu kule. Tena hiyo basi. Tusomee hii ya kizamani. Qul innal huda hudallahi, Qur'anun karim. Sema hata mwongozo wa kweli ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu, dini ya kweli ni dini ya Mwenyezi Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma mwenye kurahamu. Qala Sheikhul Imamul Alimul Allama, amesema Sheikh Imamu mwana wa chuoni wa kikweli kweli, hujjatul islami, hujja ya Uislamu, wa barakatul anami, na baraka ya walimwengu, Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali at-Tusi, ambaye ni Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali at-Tusi. Qaddasallahu ruhahu, Mwenyezi Mungu aisafishe roho yake. Wanawara dharihahu, na alitie nuru kaburi lake. Amin, takabali dua. Alhamdulillahi haqqa hamdihi, amesema sifa njema ni za Mwenyezi Mungu, haki ya kuhimidiwa kwake. Kwa man ahmaduhu haqqa hamdihi, mana masdari yo haqqa hamdini masdari, ahmaduhu haqqa hamdihi. Wassalatu wassalam ala khairi khalqihi,
na rehma na amani ziwe juu ya mbora wa viumbe wake Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi min ba'dihi, na juu ya ndugu zake na sahaba zake baada yake. Amma ba'dun, ama baada ya utangulizi huo, fa'lam ayyuhal harisu, basi jua ewe mwenye pupa, almuqbilu ala iqtibasi ilmi, mwenye kuelekea katika kuitafuta elimu, almudhhiru min nafsihi sidqa raghba, mwenye kudhihirisha katika nafsi yake mapenzi ya kweli. Wa fartu ta'attush ilayhi, na kule kuchupa katika kule kuifuata hiyo elimu, yani kule kuielekea. Wa fartu, na kuchupa, si ndivyo? Wa fartu ta'attush ilayhi, na kule kuchupa katika kule kuihitaji elimu. Maana ta'attush ni atashu, ni kiu. Ta'attush tafauli, kwa yule mwenye kuwa na kiu ya elimu, kiu, ta'attush, tafauli. Annaka, jua kwamba wewe, in kunta taksudu bitalabi ilmi almunafasata walmubahat, ikiwa wakusudia katika kule kutafuta elimu almunafasa, kushindana, walmubahat, na kujifakhiri na kufakhiriana, maana wataqaddumi ala alaqrani, na kuwashinda rafiki, yani jamaa zako, kwamba mie ukilana masela wenzako, mie ndo mmesoma hapa, hakuna msomi hapa, mimi tu hapa. Wastimalati wujuhi nnasi ilaika, na kugeuza nyuso za watu kwako, yani watu wake, hapa fulani bwana kasoma, yule fulani bwana kasoma, yule. Nia yako ikiwa ni hiyo. Wajamu hitami dunia, na kukusanya mali ya dunia, yani maisha, kutaka upate mali. Fa anta sa'in fi hadimi dinika, basi wewe ni mwenye kufanya bidii ya kuivunja dini yako. Yani ikiwa watafuta elimu kwa sababu hizo, almunafasatu, kushindana, falyatanafasa mutanafisuna, umetoa kule. Almunafasatu Kiarabu ni kile kile, kazi kukiunda tu ukakitumia watumiaji basi. Almunafasatu ni ile ile, falyatanafasa mutanafisuna. Walmubahatu wataqaddumu ala alaqrani, na kuwatangulia rafiki, yani kuwashinda, kwamba wewe ndio uko mbele, yani mimi na vitabu 10 msoma. Sasa huyu, na ndio wengi wanakuja kufeli kusoma. Kwa sababu gani? Hapa asoma kushindana na wenzake. Yule katoka wapi, kaishia sehemu fulani, yule mie nishawapita, tena arudi kijijini kwao, amekesha kuwa msomi mkubwa, maana kawashinda wa pale. Fulani kenda wapi, Tamta, karudi na nini? Fulani kenda sijui Shamsul Maarif, karudi na nini? Yule kenda sijui Salafia, karudi na nini? Yule sina. Usisome kwa ajili hiyo. Ukisoma kwa ajili hiyo, fa anta sa'in fi hadimi dinika, wewe ni mwenye kufanya juhudi katika kuivunja dini yako. Wa halaki nafsika, na kuiangamiza nafsi yako. Wa bai akhiratika biduniyaka, na ni mwenye kuiuza akhira yako kwa dunia yako. Fasafaqtuka khasiratu, basi itakuwa bidhaa yako ni yenye hasara. Safaqatu ni ule mkono,
ni mkono, kiganja kile, safaqatu yadi, kiganja hiki. Kwa hiyo itakuwa mkono wako wenye kupata hasara, inafanya bidhaa ya nini, ya hasara. Wa tijaratuka baira, bathira, baira tu, na biashara yako ni yenye kuharibika, faida hamna. Wa maalimuka, na maarifa yako, wa maalamuka, na maarifa yako, muinun laka ala isyanika, ni msaada wako wewe katika maasi yako. Sasa mwalimu wakasema wa maalamuka, maarifa yako, muinun laka, ni msaada wako wewe, ala isyanika, maasi yako, kwa sababu muallimuka, na mwalimu wako, muinun laka, ni mwenye kukusaidia wewe, ala isyanika, juu ya maasi yako. Hasa mwalimu ana hatia gani naye hajui nia yako wewe mwanafunzi? Si mwanielewa? Nikatafsiri maalamuka, mafahumu ya, ni elimu yako au yale maarifa yako, inakuwa ni msaada juu yako wewe katika nini, maasi yako. Yani elimu inayosoma inakuwa inakusaidia kufanya maasi badala ya kukukataza. Ndio ile mtu kafungua darasa, kaletewa mwanafunzi, kapata mke, yani kapata, kafungua kijiwe chake cha kwa kamatia pale, kaweka katega wavu. Ona inapokuwa inatisha. Yani kama vile mtu yule kule, mfanya biashara yule, au vijana wa yule akinunua pikipiki kawategea pale. Sasa hapa atakuwa naingia mitaani tu. Kawategea wale kina dada, yani kapata pikipiki ataka rifti, kasimamisha. Honi nyingi pipi kasema rifti nyingi tu. Kapata kawategea pale. Watanasa tu. Mtu akinunua gari vile vile. Mtu afungua biashara, yule anayeko pale dukani kuuza, hauzi apate pesa, auza pia katega wanawake, hajapata, watakuja tu hapa. Kwa hiyo naye atakuwa vile vile, wa maalamuka muinun laka ala isyanika, lakini kama alivyosema muallimuka, na mwalimu wako, lakini hatia yake ipi? Naye hajui aliyojificha katika nafsi ya mtu. Hivi mimi hapa jamani, mimi naweza kujua nyie mna nia gani kwenye nafsi zenu za kuja kusoma? Pengine mwingine katumwa kwao, bwana kasome. Unajua sisi kazi yetu tiba, sisi watu wa kitabu tutapiga kitabu. Sasa bila ya kusoma hapa, uganga huu utapotea huu. Mimi nakujua. Kumbe wasoma hapa kazi yako ili upate ile kusoma zile Qur'ani, ukiambia kule soma ayat fulani mpaka ya fulani watiririka tu. Mimi najua wapi bwana? Mimi nasomesha nikidhani wote wasoma kwa ajili ya kusomesha Uislamu. Mimi hati yangu iko wapi? Kwa hivyo elimu yako na kurudishia mwenyewe, na maarifa yako yanakuwa ni msaada wako wewe juu ya maasi yako. Wa sharikun laka fi khusranika, na ni mshirika wako katika hasara yako. Ukija katika maana yake mwenye alivyoandika, ambao ndio iko sawa sawa maana yake. Maana yake ndio nini? Wa muallimuka muinun laka ala isyanika, na mwalimu wako
anakuwa ni msaada wako wewe juu ya maasi yako. Yani yule mwalimu uliomfuata kusomeshe, kama nia zako ni hizo mbaya, basi yule mwalimu anakusaidia wewe katika kuasi. Andasema wa sharikun laka fi khusranika, na huyo ndo mshirika wako katika kukutia hasara. Wa huwa, na yeye huyo mwalimu sasa, huyo mwalimu wako huyo, kabai saifin min qati'i tariqi, ni kama anayeuza upanga kwa jambazi. Yani mwalimu anayekusomesha wewe mwenye nia zako hizo ni kama anayeuza upanga kwa jambazi, yani akupa elimu kakuangamize. Ndio mfano nishatoa hapa. Wafika nyumbani sasa, ushafungua darasa lako pale, basi wanakuja kina dada sasa pale, wafanya kuchagua tu, warefu, wafupi, wambamba, wanene, ndio boss na pale. Lakini jua hiyo ni hatari kwako, unajidamirisha. Kwa hivyo yule aliyekupa, na ndiyo sababu hasa kwa ajili hii hapa, kwa kuwa mashehe zetu wale walisoma elimu ya tasawufi, walisoma vizuri sana, wakawa wanakuangalia mwanafunzi wakupa mitihani migumu. Maana kama umekuja kwa ajili ya Mungu, wewe utastahamili. Kama kwa ajili ya dunia utashindwa, utaondoka. Hasa bora uondoke kabla sijakupa silaha ya kwenda kukuangamiza na kuangamiza watu wengine. Hakubembelezi mwalimu. Umefahamu Masharti magumu, mazingira magumu ya kusoma, uonekane. Hasa leo mtu asoma apewa pesa. Mtu akapata scholarship, kenda zake nje ukasoma, asoma alipwa mshahara. Na sio 100,000, sio 200,000, sio 300,000, la haula. Pesa kweli. Na ndio maana wakirudi kusomesha hawawezi, mihadhara mingi, yani mipango ya hela tu, kishazoea hela. Mtu atatoa chuo fulani wanalipa vizuri wale, wale mashaallah, kende pale walipa, wanatumia dola wale. Sasa wewe shekhe, wenda kusoma, wenda kuchoma pesa. Na ndio maana akija anatumwa, sasa ukifika sema hivi, akija asema vile vile. Kawatukane, akija tutukana tu yeye. Katumwa. Haya, swala la mwezi, swala kutukana watu. Swala la mwezi jamani hivi. Kwa mtu yote aliyesoma, sio alosoma tu kidogo. Swala kutukana watu. Lakini watukana watu. Katumwa. Aje afanye kazi ya mabosi zake kule. Kwa hiyo wanawachuoni hawakuwa hivi, kwa sababu ajua hii ilmu ni mtihani. Utokampa mtu ilmu ikawa umemwangamiza. Kwa hivyo anakupa mitihani migumu. Ukifeli uondoke, bora usijue, yani uondoke mjinga, kuliko kawa mjanja halafu aondoka vibaya. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, man aana ala maasiyatin walau bi shatri kalimatin, mwenye kumsaidia mtu katika maasiya lau nusu neno, kana sharikan lahu fiha, awa ni mshirika wake katika hayo maasi. Kwa hiyo mwalimu ukisomesha mtu amjua huyu asoma kwa nia zake mbaya na mwelekeo na kabisa kunyooka ni ngumu, huyu bora umuishie karibu, muishilizie karibu. Sasa ngoja nikupigie Fatiha uende nyumbani, sasa ushakuwa shekhe, muondoe. Asoma kwa tamaa, si kwa ajili ya dini.
au msomeshe ile ilmu ya wajibu, tumsomeshe Qur'ani tu basi, aondoke zake, apate sura za kuswalia, asije akafa kafiri bure. Muallimuka, kwa maelezo yako kwamba inabidi muallimuka, idasa mpambanue mwalimu mwenyewe. Sawa, ikiwa kaijua dhamira ya yule alokuja. Sawa, mwingine akwambia kabisa, mwalimu, mimi mwanangu bwana kumsomesha, jua mimi kazi zangu jua ni tiba, mimi mtu wa mjarubati bwana. Kwani hana haya, wasema kabisa mimi bwana mtu wa mjarubati. Sasa watoto hawa bila kusoma hawa, hii elimu itapotea, kwa sababu si tumerithi kwa wazee wetu, lakini baada ya kusoma sasa unaona sasa bila kusoma hawa bwana, hii itapotea elimu hii. Kwa mimi kwa nampa mtu elimu yako, namsomesha enda apate uzoefu wa kwenda kusamia mijarubati kule ya mzee, akakabidhiwe kiringe. Umeona? Ndio wanaochafua Uislamu hao. Kaonekana Waislamu wote washirikina, Waislamu wote waganga ni hao. Akisema atoa mada, akikaa mshirikina. Umeelewa? Huyu msomeshe Qur'ani, msomeshe masomo ya tauhidi sana huyu. Kiwezekana akifika mkatae mzee mwenyewe. Yani ikifika mkatae kabisa. Anamnusuru mzee, akamnusuru mzee. Watakwenda kupambana wenyewe hupo tena, watajua wenyewe hupo tena huko wakati huo. Usimsaidie. Wanaanza kumtuma vitabu, naye pia mtuma vitabu kabisa vile vile vya uchawi. Nunua kile siri kuhani. Tutasarusha hatini. Shehe wamsaidia tena. Huyo asoma huyo asoma kisheria wa kutafsiri matarasimu tu. Aomba apigiwe Fatiha arudi tu kule. Kwa hivyo itakuwa ni mu'inan wa sharikan lahu ala ma'siyatihi. Wa in kanat niyatuka, na ikiwa nia yako, wa in kanat niyatuka, na ikiwa nia yako, wa qasduka, na kusudio lako, bainaka wa baina Allahi ta'ala, kati yako wewe na Mwenyezi Mungu mtukufu, min talabil ilmi, katika kutafuta elimu, alhidaya, ni kutaka muongozo, duna mujarridi riwaya, duna mujarridi riwaya, mujarradi riwaya, si kwa kutegemea zile riwaya tu. Fa abshir, basi wewe furahi, pokea bishara. Yani ikiwa nia yako na kusudio lako katika kule kutafuta elimu, ni siri yako wewe, kati yako na nani, na kutaka nini? Alhidaya, ni muongozo. La mujarrada riwaya, duna mujarradi riwaya, si kwa riwaya tu. Yani sio tu kule kuna vitabu vingi, kuna masala mengi, sio hivyo. Ni kutafuta kuongoka. Fa abshiri, basi wewe pokea bishara njema. Fa innal malaikata tabsutu laka ajnihataha idha mashita, asema kwani kama malaika wanakunjua mabawa yao pale unapotembea, wanapiga saluti ukipita. Lakini yule wa nyuma kule ana huyo mshenzi mmoja tu. Umeelewa? Wahitana albahari, na samaki wa baharini, tastaghfiru laka idha sa'aita, si ndivyo? Wanakuombea msamaha unapotembea. Walakin, lakini, yambaghi laka, yatakikana kwako wewe, anta alama, ujue, kabla kulli shay'in, kabla ya kila kitu,
anna hidayata allati hiya thamaratul ilmi, sivyo? Anna hidayata allati, hakika muongozo ambao, hiya thamaratul ilmi, ndilo tunda la elimu. Yani elimu tunda lake nini? Ni kuongoka. Yani ukisoma hujaongoka wewe, umepanda mti haujazaa matunda. Ndio ile al-ilmu bila amali kashajarati bila thamari. Elimu bila ya kuifanyia kazi ni kama mti bila ya matunda. Una mipapai mingi lakini haizai. Haya nini? Wafaidika nini? Ndio pale mtu akisema bora mimi nisosoma, na haki ya kusema, kwa sababu ufaidi, huna faida yoyote. Hata mwingine tuseme ukweli jamani, tukasirika ukiambiwa hawa mashenye si bora mimi nisosoma. Tuanuna maana tushajiita mashe. Maana wengine tumejiita, wala hatujaitwa mashe, tumejiita wenyewe mashe tu. Sasa ukishasikia kule mashe yenyewe si bora mimi nisosoma, wakasirika. Maana umejiita shehe. Wewe humo kwanza. Wewe kwanza humo. Cha kwanza. Cha pili, wanaosema wana sawa sawa. Asa wewe umesoma afu uongoke, faida yake wapi? Umesoma waishi na kimada. Umesoma unadhulumu mayatima haki zao. Umesoma tapeli, wauza viwanja mara mbili. Sawa? Mtu mmoja nieleza, mama mmoja eleza kwenye ndoa yake yeye kaolewa, alomuoa shekhe kiongozi wa msikiti, mtu wa tarika kanijaza kwa Sheikh Muhammad bin Nasr rahimahullah taala. Yeye kaolewa kwenye ndoa afika, kumbe ni mtu wa tano. Yeye kwenye ndoa akaolewa mwenzake mtu wa sita. Haya, naambieni. Haya, yule mtu akisema bora mimi nisosoma, hana ubora kweli? Kwa sababu mwingine hakusoma lakini zina yogopa. Keshatishwa na mashehe huko zina, basi mwenyewe keshaogopa. Sawa? Mwingine hakusoma, mwanae akizini kabeba mimba amfukuza pale nyumbani. Shehe ndo anakwenda kumrai shehe tena kwenda, hapana usifanye hivyo, wakosea, maamuzi magumu haya, atakwenda kule atapata tabu, mwache tu. Yani yule ambaye hakusoma alikuwa na anavoikasiriki, anavochukia ile, atamani amfukuze mtoto, bora akafe huko, si ndivyo? Alafu shehe anakwenda kumrai, anamposta hivyo vitu vya kawaida. Hivyo vitu vya kawaida hivyo, Allah ndo kishakadiria ishakuwa. Sasa ndiyo kakadiria ishakuwa, lakini kuna taratibu kaweka. Hatukatai ni kadari, ila baada ya kutokea kuna taratibu zimewekwa zifuatwe. Apigwe huyu. Kweli ni kadari, alokadiriwa kuzini, hata umfanyeje, hata umtie kwenye kiroba, atatoboa dirisha mle ili azini. Lakini baada ya kufanya, hukumu yake nini? Si apigwe? Mbona wazuia? Tatizo ni kuzuia. Tatizo sio kusema ni kadari. Kadari ni kweli. Tatizo ni kuzuia. Sawa? Sheria imeweka, Mtume akasemaje sallallahu alaihi wasallam? Mtoto akifika miaka 7 afanyaje? Afundishwe kuswali. Akifika 10 hasali afanyaje? Apigwe. Wewe usimpige, bado mdogo hajielewa. Usimpige huyu. Unajua huyu Allah mwenyewe kishakadiria huyu. Kama kamuongoza atamuongoka, kama hajamuongoza huyu hata umpige mwisho tamuoa, upata kesi bure. Kwani kupiga wenyewe kupigwa kwa kuua, si kupiga kwa kutia adabu, sio kuua. Umefahamu? Kwa hivyo matunda ya elimu nini? Ni muongozo. Walakin yanbaghi laka an ta'lama qabla kulli shay'in anna hidayatan lati hiya thamaratu liilmi laha bidayatun wa nihaya. Ujue kwanza kabla ya kila kitu kwamba muongozo
ambao ndiyo tunda la elimu, laha bidayatun wa nihaya, una mwanzo na mwisho. Yani muongozo una bidaya na una nihaya, mwanzo na mwisho. Wa dhahirun wa batinu, na halafu una dhahiri na batini, yani nje na ndani. Wala usula ila nihayatiha illa ba'da ihkami bidayatiha, na hakuna njia ya kufikia mwisho wake ila baada ya kusuka vyema ule mwanzo wake. Wala usula ila nihayatiha, na hakuna uwezekano wa kufikia mwisho wake illa baada ihkami bidayatiha, ila baada ya kusuka vyema ule mwanzo wake. Yani mwanzo ukamilishe vizuri, uanze vizuri kiukamilifu, basi utafika mwisho vyema. Sawa sawa, kama atakakuwa mwana wa chuoni wewe, usidharau vitabu vya mwanzo huku. Hizi aljadidu hizi ndo anza nazo hizi. Mabadul fiqhi anza nazo hizi, ndo utakuja kufikia mwana wa chuoni. Usitaki kuwa mwana wa chuoni waanza na Bulughul Marami, watakasifa kubeba mzigo mkubwa. Wewe utakuwa mtumwa wa elimu, elimu huna. Watoto wadogo wanakushinda waliosoma risala 5. Wala uthura ala batiniha illa ba'da alwuqufi ala dhahiriha, na hauwezi kuathirika ni kufikia ndani yake ila baada ya kusimama katika dhahiri yake. Yani muongozo asema ndiyo tunda la elimu, na muongozo ambao ndio tunda la elimu una mwanzo na mwisho, na nje na ndani. Huwezi kufikia mwisho mpaka uhakikishe huku mwanzo, na huwezi kufika ndani mpaka uhakikishe huku wapi? Nje. Wa ha ana mushirun alaika, na mimi na kuashiria sasa bibidayatil hidayah. Sawa, kwa kutumia kitabu hiki Bidayatul Hidayah, yani mwanzo wa muongozo. Maana Bidayatul Hidayah mwanzo wa muongozo, lituhariba biha nafsaka, ili upate kuishambulia nafsi yako kwa kupitia kitabu hicho. Na litujariba, mbele watamtahina kalbaka. Kwa litujariba, kama ukitumia kwa tujariba, lituhariba ni harbu, ni vita, kuishambulia nafsi yako, kupambana nayo. Maana litujariba biha nafsaka, ili uizoeze nafsi yako kupitia kitabu hicho, yani muongozo huo Bidayatul Hidayah. Uipe tajriba, uipe uzoefu kwamba ili nifikie daraja hilo nianze hivi, nifanye hivi, ndio tajriba ile. Watamtaina biha kalbaka, na uweze kuupa mtihani moyo wako. Utaweza? Fa in sadafta qalbaka ilaiha maila, fa in sadafta qalbaka, ndivyo kama ukisadifiana, sawa,
Kwa maana ukaona wakapata kwamba moyo wako sasa ilaiha maila, ni wenye kumili, ni kwenye kuelekea katika hayo. Wa nafsaka biha mutawia, na nafsi yako ni yenye kutii hayo. Wala hakabila, na ni yenye kuyakubali, ni kuyaelekea yale hayo yalofundishwa. Maana faduna katatallu ila nihayati. Sasa jisogeze katika kule kutafuta ule ukomo wake, yani mwisho wake. Sasa bidaya ni huu. Sasa baada ya kuona nafsi inaelekea vizuri, tafuta nihaya. Sasa usikimbilie kwenye nihaya, anza kwenye nini? Bidaya, bidayatul hidayah, halafu ni kwenye nihayatul hidayah. Anza na mwanzo. Ukifaulu huku, basi uko utaweza kufika. Sasa sisi mtu atakaeti leo kafanya uradi wake, kesha kuwa na karama eti naye afufua walokufa, mbona ajiongopea? Ukiona mtu ana daraja kubwa, kuna likotoka, kaanza mbali wewe. Lakini kila mmoja hapa ndoto zake akikaa ni afikiria ataka Mungu amjalie. Akikaa mtu akija namjua shida zake, akikaa huyu kaja shida zake hizi, huyu hajala leo, huyu shehe. Huwezi kuwa hivyo, lazima uwe na bidaya. wataghalghula fi bihari al-ulumi, na kuogelea katika bahari za elimu. Yani baada ya bidaya, lakini sasa tunaanza kuogelea sasa katika bahari za elimu. Wa insadafta qalbaka, na ukiupata moyo wako, inda muwajahatika iyaha biha, wakati wewe unapouelekeza ule moyo katika hayo mambo, musawifa, ni wenye tabia ya kuchelewesha. Maana kasema nitafanya kesho. Wa bila amali bimuqtadhaha mumathila, sawa, na katika kule kufanyia kazi muktadha wake, mumathila, ni wenye kuvunja, yani maana unategea. Fa'lam anna nafsaka almailata ila talabil ilmi hiya an-nafsul ammarat bis-su'i. Subhanallah. Asema fa'lam, basi jua, anna nafsaka, kwamba nafsi yako, almailata ila talabil ilmi, ile inayoegemea katika kutafuta elimu, hiya nafsul ammaratu bisui. Asema hiyo ni nafsi ya kuamrisha mabaya. Yani ukiona wewe ile bidaya, mwanzo wa manufaa ya elimu, unanufaika hidayah, pata hidayah ukisoma hiki, wakifanyia kazi, ukifanya hivi vidogo hivi, basi jua kwamba wewe sasa katika yenye kufaulu. Sasa nenda katika nihaya. Lakini ukigundua kwamba nafsi haikubali, moyo hauelekei kwenye kufanyia kazi uliyoyasoma, japo wapenda sana kusoma, lakini moyo haukubali, nafsi haitaki. Sio haitaki kusoma, yataka kusoma sana, lakini haitaki kuyafuata yale mafundisho. Jua nafsi inayokutuma wewe kusoma, nafsul ammaratu bisui, nafsi yenye kuamrisha mabaya. Wewe waongozwa na sheitani, wewe Ibilisi ndo anayekuamrisha kusoma.
una hamu ya kusoma sana, lakini hufanyii kazi kabisa. Hata ukitaka kulazimisha hivi wafeli, washindwa. Kesho ngoja nifunge, kesho Alhamisi naamka nimefunga kesho, sunna ya Mtume. Waamka bwana, nipeni chai mie ninyi. Masiku meupe yale bwana, ngoja nifunge. Bwana mimi nimechoka. Wewe kusoma huko waamrishwa ni sheitani. Umefahamu? Kwa sababu sheitani ana njia nyingi za kuwapoteza watu, na kila mmoja kwa staili yake. Mwingine ili apotee ni elimu, ili apotee mwingine mpe elimu. Utashangaa wewe, lakini ndio ibilisi alipa sasa. Yaani mwingine ili apotee mpeleke darasani. Kama hajawahi kuzini za kazini, darasani. Hajawahi kuiba, taiba, darasani. Hajawahi kupigana na mtu, atapigana na mtu, darasani. Kwa hiyo tahadhari, usijione mjanja ukawa mdokozi darasani, mwanafunzi mdokozi wa sifa. Isijekawa sheitani na kutumia. Waqad intahadhta muti'atan lishaitani al-la'in, na wewe sasa umeamka kumtii sheitani aliyelaaniwa. Yaani umesimama hima darasani na vitabu kila siku darasani ili umtii sheitani. Wallahu a'lam wa akam. Usimame hapa.